الحمد لله حمدا كثيرا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على حبيبنا وقدوتنا محمد وعلى جميع الأنبياء والرسل صلوات ربي وسلامهم عليهم أجمعين. ومن وتكفو تنمشكور ملاويت مومبا نتنمتكي رحمة أماني نبي محمد pamoja na manabii na mitume waliotangulia. Tunaangalia hadithu leo, hadithi ya leo nao ni hadithi ya 2008 katika kitabu al-adab au kitabu cha tabia njema ambacho imenukuliwa na Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, mmoja katika masahaba wema. Anasema fi sahih al-Bukhari, katika kitabu cha Bukhari, hadithi hii bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikika akisema: inna min akbari al-kaba'ir, katika dhambi kubwa haitokuwa rahisi kusameheka. Min akbari al-kaba'ir, katika dhambi kubwa kubwa, an yal'ana ar-rajulu walidayhi, ni mtu kulaani wazee wake wawili, baba na mama. Na hadithi hii kiangalia wale ambao wanaieleza pia inaambatana na watu wazima wote, yule ambaye aweza kukuzaa. Hii ni sharh, maelezo, lakini hapa specific bwana Mtume asema an yal'ana ar-rajulu walidayhi, ni mtu kumlaani mamake na babake. Qila, akaulizwa: ya Rasulullah, wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, vipi mtu anaweza kumtukana mamake na babake au kumlaani mamake na babake? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume akasema kwa hikma na maneno ya utulivu: yasubbu ar-rajulu aba ar-rajuli, mtu hutukana baba ya mtu mwingine au mtu hutukana mama ya mtu mwingine. Fayasubu abah, alafu akamtukania babake. Sasa wewe watukana mtu alafu wafanywa rebound, yaregeshwa kwako. Ah, wewe babako ana laana, umbe na wewe babako ana laana. Sasa tayari uloanza wapata dhambi mbili, na yule alojibu wapata dhambi moja. Wayasubu umma, na yu wamtukana mamake. Fayasubu ummahu, na yeye mamake pia hutukana. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asivotaka. Kwa sababu utulivu wa kusema khairi na watu kutajana vibaya au kukosoana, lazima kuwe kuna mizani. Kwa sababu kitu afadhal hadith, hadithi inatueleza kwa kuwa adabu ziwe katika kila jambo. Bwana Mtume pale anavyoeleza baada ya hadithi hii anasema: ad-dinu husnul khuluq, kukamilika dini yote si kuswali sana au kufunga sana au kuongeza sadaka nyingi au zaka nyingi. Ad-dinu husnul khuluq, dini ni tabia njema, na tabia njema funguo zake ni mbili. Funguo za pepo ni mbili: ulimi na mkono. Tuchunge sana ulimi. Ulimi utatuingiza peponi, na ulimi unaweza kutuangamiza duniani na akhera, kwani ulimi ndio shari. Vita vyote vya dunia, baina ya watu na baina ya nchi na baina ya wanadamu, ni ulimi. Pili, mikono. Tuzuie mikono tuyatumie kwa kheri, natumie ulimi katika kufurahisha wanadamu, hata anayekukosea, hata anayekudhulumu. Wajazakum Allahu khair, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.